indaba yamtini wena yamadiba manekelimbele asamba sambe ineke umesahau hapo ndugu yangu sasa hapo mganga ni wapi samani yona hapo nikajua umesahau hiyo ineke Nani mizimu hii, indaba ya mtini wena, ya madiba, mjuko eleza shida yako. Ndugu yangu kwanza raba mimi nimekuja hapa. Kwanza samani. Mjuko wangu mzimu ndo babu ama wewe ndo babu? Hapo naongea na kiti. Kiti ndo babu sio wewe. Nikajua nivunjia heshima. Sasa ndugu yangu mimi kama unavyojua, si lolote si chochote. Upande huu nimejiita tu. Nijipigie mambo yangu. Nadhani unaelewa. Upate chochote kitu. Nasema riziki firmanya tu. Ah, ufilimauti. Tutotokinje kinywani. Wana sono lingine la mwili. Sio lingine la mwili. Kwa hiyo nimejiita. Sina lolote, si lolote nikikuonyesha hapa wewe mwenyewe unaweza ukatabasamu. Ah. Ndakupaje sura nani? Nao. Chai. Ni kwa madeni. Chai. Sasa ndugu yangu, mimi nataka sasa hivi niwe kiboko. Sasa wachawi. Tena ni kiboko. Yani jina langu akisikia hivi, yani kimfanya mtu hata hivi. Sijam chini. Chai. Nichanganya nikaisha. Chai. Kiboko. Ah wewe. Bwana wazo kiboko mweupe. Bwana. Anakuja kwenye maji gani? Watanishambulia wale kiboko wa kiume. Kwa hiyo mimi ndio ndugu yangu mimi. Ningekuwa kupale Zanzibar pa. Unajua jitu la uponyaji hili hapa. Ah uponyaji. Ukihubiri watu wanakubali mimi nataka sasa hivi nikifanya hivi nikianza kuhubiri baada mimi sasa simamaga barabarani peke yangu yani kile nitakwanza kuhubiri naomba umati wote ujae hata kama ulikuwa nenda kazini hapo wasahau anijalie mimi wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kupeleka Biblia Somalia zikagombaniwa kama njugu Zanzibar bwana wewe kama pweza zinavuliwa Tanga bwana wewe Nakupatia dawa. Una uhakika. Nakupatia dawa. Mimi una uhakika na hiyo. Uhakika nao. Mimi nataka kwa program kuzungushwa pale nikifanya bwa. Hivi umeelewa? Speaker yenyewe itafuti watu mpaka wamekalia hadi juu. Sijui umeelewa. Makumbujo yote daradara zitoke aziende. Na mimi wamenijalia mimi. Natamani siku moja niwe hivyo. Uwe hivyo. Kukuja nifikana hapo. Ah watu waje kiasi hicho. Ila nakufanyia mjukuu. Mganga aje gani? We look quiet. Unanitisha. Kwa hiyo nakupatia mjukuu wangu. Hii hapa ya kulamba. Sasa huu mtwaki, hebu jiangalie na huu mtwaki. Ah nimechanganya. Kama mizimu yako haiko makini, sije kanipa dawa zingine. Huwa wewe. Wewe utumii Colgate. Au dawa yote ya mtwaki. Sio vitu vyangu natumia mizimu. Sikiliza mimi nikushauri labda. Tumia dawa ya mtwaki. Sawa? Tumia dawa ya kinywa naona ona. Nani damu tu. Fili natoa damu kama huko kwenye nani siku sana. Bwana wewe. Siku na au mdomo wako una siku na wenyewe hapana. The blood of Jesus. Ngauje mizimu. Hii ndo mizimu ya ukweli. Hadi unachanganya dawa. Hii hapa lamba. Baada hapo kila utakayemwambia neno anakubali. Hii ni lambe. Au mata. Na lambaje sasa? Kidogo. Basi baba. Kuna kama chungu. Ndio dawa yenyewe ndio mizimu yetu ya madiba ya mtini. Kwa hiyo inakuwa na alama mara ngapi? Hapo tayari baada hapo. Kila unamwambia neno. Anaokoka. Aba tayari. Hata kama ulikuwa unafanya kazi gani anaacha anakufuata. Sema indaba. Ya mtini wewe indaba. Sema ya mtini wewe. Indaba. Indaba. Ya madiba. Sawa. Kuna kari na kasikia ndugu yangu. Mabadiliko. Yuko nenda usiku. Niende. Nenda. Na Yakobo nani walipoingia kumuona Bwana wakasema na wabadilisheni ndugu katika ardhi zao pia katika ardhi zingine naomba nikuombe. Na walipoingia sema na walipoingia. Walipoingia wapi? Yaani kaanzie kwangu. Yaani nataka kuanzie kwangu. Uliniambia mtu yote nikimhubiria anatoka alipo anabadilika sasa naanza na wewe. Changa mimi changa ya mdudu.
Sema hii inasaidia kweli. Acha ujinga. Wewe piga mswaki huko. Fizi zinatoa damu kama unani.